Hujambo mpenzi mtazamaji, hayawi hayawi baadaye huwa. Ni mimi mtangazaji wenyu Nicki Bigfish nikiwa hapa katika njia hii ambayo ni njia nimeweza kuja kutangaza habari zetu, habari za upekuzi na za kuweza kukuletea habari za kina na habari ambazo mmekuwa mkizipenda sana. Mpenzi mtazamaji, wananchi ambao unaona hapa, hawa ni wananchi kwa jina maarufu wanajulikana kama bouncer. Wengine pia utasikia wanaita waiter na pia wengine sana sana wanawaita men in black. Sana sana huwa wanatumiwa kufanya kazi chafu chafu. Alafu ni watu ambao huwa wanasumbua watu kwenye club. Ukiona hivi unadhani ni watu wenye wako na nguvu, lakini mpenzi mtazamaji, amini usiamini, hawa ni watu ambao hawana nguvu. Ni kukula tu na kushiba na kuweza kuinua chuma pale kidogo pale kwenye gym. Unadhani ya kwamba wako na nguvu, kumbe mpenzi mtazamaji, hata sijui kama nitasikia maoni yao, lakini mpenzi mtazamaji, ile kitu ambayo ningependa kukuambia, hawa ni watu ambao hawakusoma wakaishia kuenda kwa gym kuinua vitu na kuenda kukula chakula mingi zaidi. Mwili wao huu ni mwili ambao hata sio gym zaidi, wanatumia madawa mpenzi mtazamaji. Amini nizini kuongeleza ama unaongea na nani? Hata tutangaza tu news. Sisi unaongea na sisi? Ha? Atuniza. From news gani wewe? Unaongea na ah ni kipindi bro. Ni kipindi. Oh, wazito cheki. Oh. Unaongelea. Ha? Unaongelea nini gani?